Katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, tunaangalia namna mwanamke anaweza kujikwamua kiuchumi kwa kutumia fursa zilizopo kujiongezea kipato. Hapa visiwani Zanzibar, hina ni utamaduni wa Mzanzibari. Lakini kwa siku za hivi karibuni imegeuka fursa ambayo inamuongezea mwanamke kipato. Tia ndimu, unatia na mhalabia. Ukishatia na mhalabia hii unaikoroga, ukishaikoroga hii unailaza. Sasa ukishailaza hiyo, siku ya pili inakuwa tayari ishavimba. Unafunga hizi koni zako, ukishafunga hizi koni zako unafunga hivi tayari. Unaanza kuuza. Tofauti na wenzetu wakiolewa kama hawajapaka hina sio lazima, lakini kwa mwanamke wa Kizanzibari yoyote akiolewa lazima apake hina, kwa sababu ni urembo mkubwa ambao tumeutukuza sisi wenyewe. Ukitaka kupendeza sharti ulipie. Mpakaji humliti pepesa, na unaipakwa lazima hina ulipie. Hina imeongezeka thamani. Ukitaka uzuri lazima ugharamike. Sasa na mie sasa hivi nimeona ndo nishakuwa mtu mzima tena, hapa nimeanza kujishughulisha na kuuza hina. Lakini hii kuuza hina nimeanza zamani kidogo. Sasa hivi tangu kukaa nyumbani ndo nimeanza kuuza hina, kufanya hina hii ya koni na kuanza kuuza. Watu wanakuwa wingi, saa nyingine mpaka mimi nakuwa sina nafasi. Naambia mimi sina nafasi, hebu jaribu kwenda kwa mtu fulani. Kwa hivyo ndio tunasomesha mpaka watoto wa wanochipukia, ili na wao wawe wajuzi wa hizi hina, hata sisi tukichoka, kwa sababu hii kazi hii ina muda wake, unachoka kwa sababu ya mgongo, unatumia mgongo, unatumia macho, unatumia akili. Kwa sababu hutizami pahali, unatunga hii, inatoka akilini. Kwa hivyo ukichoka, kama una wanafunzi umewafundisha na wao wanapata. Na pia sadaka vile vile kwa dini yetu ya Kiislamu, kumfundisha mtu kazi. Hii hina ya koni tunauza shilingi 1500. Ukipata ile hina iliyokuwa nzuri haswa, basi unapaka siku mbili tu. Inakoza sana. Zanzibari tu wanapenda hina. Lakini sasa hivi mpaka wabara. Wanapenda hina, tunachukuliwa mpaka Dar es Salaam. Kuna maharusi tunaenda kuchura watu, utakuta hata watalia wazungu na wao wanapenda hina. Kwa hiyo imekuwa imejitangaza hina ni urembo mzuri, watu wameuelewa. Kwa hivyo watu wamekuwa wingi wachuraji wa hina, wanapenda kuchura hina, na imekuwa ni kazi ambayo ya kujipatia maisha yako. Tunasomesha watoto kwa hina, tunajenga kwa hina, unaendesha maisha yako vizuri tu kwa hina. Na ambaye mtu ambaye mjuzi wa kuchora hina, basi anakuambia bora kazi yangu ya mkono kuliko kazi nyingine labda ya serikali ya kuajiriwa. Anakuwa anaona bora ajiajiri, kwa sababu kazi hii mtu hakukopi wala usubiri mwisho wa mwezi. Unahesabu vichwa. Leo nina vichwa vyangu vitano, nishapata shilingi ngapi? Kwa hivyo tunacheza wenyewe maupatu. Yaani nimekuwa ni kazi kubwa sana. Tunashukuru wewe. Inaelezwa kuwa kwa mwanaume anayejua maana ya kupaka hina, siku hiyo mkewe akipaka hina hata mruhusu kuosha vyombo, kufua wala kupika, kutokana na kufanya shughuli hizo ina anahofia itatoka. Na pia kuna baadhi ya wanaume hawaruhusu wake zao kupaka hina kukwepa gharama. Utasikia, ah, mimi nilikupenda ukiwa hivyo hivyo bila kupaka hina. Hina ina maandalizi makubwa. Siku mkeo atakapaka hina, inatakiwa mnunulie kanga mpya, shuka jipya, na pia pesa ya upakaji wa hina. Mume wangu kaitamani hina, tukanambia kapake hina, kanipa pesa, kapaka. Kama nilivyosema watu, kama hina ina maandalizi. Kwa hivyo tushaandaa na mimi na yeye, ndio bwana kanambia nikapake hina. Nikuja kwa ajili ya urembo mume wangu, nifurahishe mume wangu. Unatia hina yako, wala hutii siku moja. Unatia kama siku mbili, siku tatu, unajipaka. Ukishajipaka mwenyewe unatia, unatafuta vyombo vyako mwenyewe vya dhahabu, unavaa kazi yako mwenyewe mpya, unavaa. Hina kwa mwanamke na maandalizi. Maandalizi yake kwa sababu we mwenyewe itabidi usingwe na mumeo msinge, ndio unajipanga kwa hina. Utafute kanga mpya. Alafu ukitia hina kwa sababu unakuwa kabi harusi.
huwezi tu kukurupuka umetoka huko safari zako subiri nikapake hina bila kujiandaa. Wengine wananunua mpaka mashuka mapya. Wanajiandaa kupika vyakula vizuri nyumbani. Ndio hii na maana yake. Sasa huwezi tu mwanamke kutoka ukakurupuka tu meti leo napaka hina hujajiandaa na chochote. Maana yake mwanamume lazima aone kuna vitu tofauti. Ukipaka hina. Ukishakupaka hina ili ujistiri watu wasione wengine, unavaa gloves zinauzwa, zile gloves za mikono. Unavaa na nguo yako, buibui lako na nguo yako unavaa na gloves zako na chini socks na nguo zako basi. La wengine wanapenda zionekane, wanaachia tu wanavaa wenyewe wanavyotaka. Alafu unaweza kupata wateja hata 20, lakini unaweza kujipangia mimi kwa siku nataka watu 6 tu, kutokana sitaki kujichosha sana. Na mimi sitaki ile niumie kwa sababu inaumiza. Ndio maana hata utakuta nimeika kitanda na kibao kirefu nisipate ile kujipinda. Wakati zamani ilikuwa unamchora anakaa chini. Anaeka miguu yake kwenye kibao. Kwa hivyo unajipinda hivi. Lakini sasa hivi yeye kakaa juu na kibao changu kiko hivi, imekuwa mimi sijipindi sana. Pamoja na kuwa hina humpendezesha mwanamke na kumpa thamani mbele ya mumewe, lakini hina hii hii imeweza kubadilisha maisha ya baadhi ya wanawake visiwani hapa kiuchumi. Mwanamke ambaye ameolewa haruhusiwi kuonyesha hina yake mbele ya mwanaume ambaye si mumewe. Mwanamke mjamzito mwenye mimba changa haruhusiwi kupaka hina kutokana na mila na tamaduni za hapa. Niliyekuandalia makala hii, mimi ni Rukia Mpotila, TBC Zanzibar.